Siku hizi bado ukipita online unakutana na picha nyingi sana zinatengenezwa na AI. Sauti nyingi sana zinatengenezwa na AI. Hii yangu ni ukweli, usizani ni AI kwa sababu siku hizi AI zinaweza kutengeneza sauti ambayo mtu mpaka uweze kugundua kwamba huyu ni mwanadamu au ni AI. Vitu vingi content zimekuwa zikitengenezwa na AI. Unakuta mtu content ya YouTube yote ni AI full yani. Unakuta mtu kaposti vitu vya TikTok vimetengenezwa na AI, yani AI. Vinapata maarufu kwa sababu vinasaidia, vinavutia, maybe vinarahisisha kazi na watu vinawaingizia pesa. Kama uingizi pesa kupitia AI na ufahamu, si mbaya. Na video hii bana inahusiana na how to make money by using ChatGPT AI. Tangu ChatGPT imepata maarufu, pia kumekuwa na video nyingi sana zinazoelezea namna gani ya kupata pesa mtandaoni kupitia ChatGPT. Zingine zinaeleza ukweli, lakini zingine zimekuwa zikieleza mbinu za uongo. Kama ambavyo kawaida, kuna watu tu watadanganya, kuna watu watasema kweli. Na katika hizo mbinu ambazo zinaelezea ukweli, basi lazima utazungumzia swala hili ambalo nakwenda kuzungumzia kwenye hii video. Swala hili ni kupata pesa mtandaoni kwa kuwa content creator. Usishtuke. Kumbuka, content creation ni moja ya zile njia ambazo ukitaja namna ya kupata pesa mtandaoni, basi lazima utazungumzia pia content creation. Na kuna majukwaa mbalimbali ya kuingiza pesa mtandaoni kwa kuwa content creator. Lakini vitu vingi ambavyo vinafanyaga watu washindwe kuwa content creator au wapotezee hili swala la kuwa content creator na kupata pesa mtandaoni ni zinakuwaga sababu kama vile kukosa muda wa kufanya hizo content, kukosa utaalamu kuhusiana na content creation, kukosa maada ya kuzungumzia kwenye hizo content zake, na sababu nyingi sana ambazo sababu hizi zote zinazibwa na ChatGPT. Nakupa hatua hizi ambazo hata mimi pia zimenisaidia kupata pesa mtandaoni kwa kupitia ChatGPT. Njia hizi nitakwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, chagua jukwaa lako la kuweka content. Unajua, unaposema content nazungumzia maudhui. Maudhui mara nyingi inakuwaga ni video, inakuwaga ni articles. Chagua jukwaa lako ambalo utaweka content zako. Majukwaa nazungumzia platform kuna kama Facebook, kuna TikTok, kuna YouTube, kuna Instagram. Lakini nikipewa nafasi ya kushauri uchague jukwaa gani, nitakwambia uchague YouTube kwa sababu ndo sehemu ambayo wanalipa vizuri sana ukilinganisha na sehemu zingine. Pia nilichagua YouTube kwa sababu ndo mtandao wenye watu wengi sana duniani ikitoka Facebook. Japo Facebook hauwezi kufanisha ulipaji wake na YouTube. YouTube ni mtandao unaolipa sana content creators. Lakini pia ni search engine. YouTube ni search engine ambayo mtu akisearch, akipata kitu, akipata tatizo, akitaka ajue kitu, ukiachana na Google, pia mtu anakimbilia YouTube kuuliza. Hicho ni kitu cha kwanza, chagua jukwaa. Kitu cha pili, chagua mada. Usiogope pia kwa sababu wengi ukiwaambia chagua mada huwa wanakuwa wanapata mawazo mengi sana. Lakini kuchagua mada ni kwa, nitakupa maelezo yafuatayo. Mada ambayo inatazamwa na watu wengi, chagua hiyo. Pia chagua mada yenye RPM kubwa. Ninaposema RPM kubwa, chagua mada ambayo inalipa vizuri kwenye YouTube. Kwenye kuchagua jukwaa nimekusaidia mimi, chagua YouTube kwa sababu mtandao unaolipa vizuri. Kwenye kuchagua mada, vitu ambavyo vitakusaidia kuchagua mada, usiumize kichwa. Tumia ChatGPT, itakusaidia kuchagua mada. Tumia pia jukwaa lenyewe. Kama umechagua TikTok, maana yake tumia TikTok kutambua ni mada gani zina watu wengi, ni mada gani zinalipa vizuri. Na usijichanganye katika kuchagua mada ukachagua mada ya Kiswahili. Kwenye hii video sikushauri kutengeneza channel ya Kiswahili kwa kutumia ChatGPT. Posti content za English, hata kama hujui English usiogope. Chagua mada kwa kusaidiwa na Google pia. Unajua ukisearch kwenye Google inaweza kukusaidia kuchagua mada. Usiende kwenye Google kaandika mada zenye watu wengi nchini Canada kwa mfano, au mada zinazolipa vizuri. No, andika mfano mchezo unaotrend labda Marekani, hizo vifaa vinavyotrend labda Canada. Yaani hivyo unachagua, unaandika muundo kama huo. Ukishapata mada, angalia watu wanaoposti mada hiyo. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni kufanya uchunguzi wa mada uliyochagua. Pia usiogope kwa sababu hutotumia nguvu nyingi, hutotumia muda mwingi. Kufanya uchunguzi wa hiyo mada utafanyaje basi? Utaingia YouTube, utaandika kwa mfano umechagua mada ya basketball kwa sababu basketball ni mchezo unaopendwa Marekani na nchi zingine za karibu na Marekani. Kwa hiyo utaingia YouTube, utaandika basketball. Utaletewa video zinazohusiana na basketball. Utaona hao watu wanapata views kiasi gani wanaoposti video za basketball. Utaweka maelezo juu ya video. Ndio njia rahisi sana. Usiumize kichwa, nitakuelekeza mpaka namna ya kuedit. Ukishapata mada, angalia watu wanaoposti hiyo mada. Hatua ya tatu hiyo. Pia wanatengenezaje video zao. Unajua unaweza kaa unafikiria kwamba nitaanzaje kutengeneza video, lakini ukigusa zile video kuna namna ambavyo wanatengeneza. Kumbuka, zingatia,
usitafute mada ambayo itakupotezea time, usitafute mada ambayo inalipa pesa ndogo ukaanza kudili na habari. Hiyo usitafute mada ambayo ni bubblegum, yani ni mada ambayo unaweza kupost leo video ipate view leo kesho ilale. No, hatuzungumzii hilo. Tafuta mada ambayo video zake zinaishi. Tafuta mada ambayo video zake zina pesa nyingi. Tafuta mada ambayo ina watu wengi. Hiyo njia ya 3. Njia ya 4, tumia ChatGPT kutengeneza maelezo ya video. Hapo ndio sehemu rahisi sana, kwa sababu unaweza kufanya vyote hivyo, lakini kwenye kutengeneza maelezo ya video ikawa ni mtiti sana. Sasa hivi hiyo channel ni ndogo sana, inaweza mwezi kaingiza kama $170 hivyo, ambavyo ni kama vile kingapi, lakini situmii nguvu sana kutengeneza video, kwa hiyo ni kama easy money. Kwenye kutengeneza content, maelezo, usiumizwe kichwa kwa sababu huifahamu hiyo mada au ufahamu ueleze vipi. Iambie ChatGPT kutengenezea maelezo. Na katika kuiambia ChatGPT kutengenezea maelezo ya hiyo video, iambie mapema kwamba andika maelezo kama mtu anaongea kwenye video, anaelezea kitu fulani ambacho umeona. Sasa labda kwa mfano umefanya uchunguzi kwenye basketball au kwenye cricket, ukaamua ni post cricket. Hujui chochote kuhusu cricket, utachoenda kukifanya, utaangalia wanatoa wapi vitu wanavyovipost, yani source ya hicho kitu anachokiposti. Unaingia kwenye ChatGPT, unaiambia nipe idea kuhusiana na video za cricket, itakupa idea zote. Chukua idea moja kisha anza kuuliza kwenye Google. Kuna website ambazo zitakupa maelezo ya hicho kitu ulichoandika. Chukua hayo maelezo, usikopi hayo maelezo. Chukua pointi muhimu kwenye hayo maelezo, kisha iambie ChatGPT ikutengenezee video, maelezo ya video. Yani unaambia tengeneza maelezo kama mtu anaongea kwenye video, akielezea mfano kwenye website ulikoenda kukuta, labda umekuta unaelezea labda matukio yaliyowahi kufanyika kwenye cricket nini mwaka fulani. Unachukua yale unaiambia nayo ChatGPT ikupe maelezo yale, na labda kwenye website ulikuta imeelezesha labda maelezo matukio la kwanza, tukio la pili, tukio la tatu. Unayakopi yale matukio yote, usikopi maelezo, kopi matukio tu, alafu una paste kwenye ChatGPT pale. Unaiambia ikupe maelezo na iyabadilishe yaonekane ya kipekee, yasifanane na sehemu nyingine yoyote. Kumbuka kuiambia hivyo, itakutengenezea maelezo ambayo kama mtu anaongea kwenye video. Kumbuka hivyo vitu unavifanya kwa English. Kama ufahamu English, tumia vizuri translator. Njia ya 5, kisha generate maelezo yako. Huwezi ukaongea Kiingereza, na kitu kimoja ambacho nimekuja experience kwenye kutengeneza video za English ambazo huona uelewa nazo ni kwamba unaweza ukaongea English, unajua sana vizuri English, sikatai, lakini kuna kitu kinaitwa lafudhi. Kuna lafudhi yako itaonekana tu pale ya Kiafrika. Hao wazungu bana wana tabia ya kutokusubscribe sana video ambazo zina lafudhi ya Kiafrika, tofauti na video ambazo zina lafudhi ya kikwao. So njia ya 5, tumia text to speech kubadili maelezo yale uliyopewa na ChatGPT yawe sauti. Text to speech ziko nyingi. Kuna application kama CapCut. CapCut ina sehemu ya text to speech, inabadilisha maelezo yako kuwa sauti. Utachagua kama utatumia sauti ya kike au ya kiume whatever. Pia ukiingia Google unaweza kaandika free text to speech website, zitakuja pale nyingi sana, utachagua moja utatumia. Hiyo njia ya 5. Mpaka hapo utakuja kugundua kwamba umepata mada kirahisi, umetengeneza content yani maelezo kirahisi, na umetengeneza sauti kirahisi. Kwa hiyo kinachobaki, na kitu kingine zingatia kwenye kutengeneza kwenye yale maelezo yake itakupa ChatGPT, jaribu angalau kuyabadilisha au kuyafanyia review, maana yake haiwezi kukupa kitu perfect always. Kwa hiyo jaribu kuyafanyia review, sometimes ya check ile maelezo, sometimes badilisha mambo machache ili isikuletee madhara baadaye kwenye YouTube. Njia ya 6, tumia applications za kuedit video, kuweka picha. Unajua ninaposema hivi wengi wanaweza kuhisi kumbe natakiwa ni edit video tena. No, usiogope. Mfano umepata mada yoyote ile ambayo huielewi, ukatumia ChatGPT kutengeneza maelezo ya hiyo video, ukabadilisha kuwa text to speech, then hiyo sauti import kwenye editor yako. Kwa mfano unatumia CapCut, chukua ile sauti iliyo generate kwenye website zile za text to speech, ingiza kwenye CapCut, then utachokifanya ili video isiwe na boa. Kwa mfano ulipata content kuhusiana na cricket. Kwa mfano ulipata matukio ya labda unatengeneza video inayoelezea matukio labda ya ajabu yaliyowahi kutokea kwenye cricket. Video zetu zote zitabase kwenye mfumo wa kuelezea, sio mfumo wa kuonyesha. So unachoenda ukifanya, utachukua application ya Google, utaandika neno matukio yaliyowahi kutokea kwenye cricket kwa Kiingereza, lakini utachagua image ili zije picha. Utakuwa unachukua zile picha au hata picha zenye mchezaji wa cricket, then unaweka zile picha zina slide
haitakupa shida sana, kwa sababu mtazamaji atakuwa na base sana kwenye kusikiliza kuliko kutazama kilichoongelewa. Huo ni mfano, mambo ya cricket, basketball ni mfano. Kwa hiyo ukipata mada, nadhani utafanya video kwa mfumo huo unaofanana.